tatizo ni kwa wanakijiji ni kwamba wanapojiunulia voucher za simu wabidi basi wakae mbali na kijana huyu kabla ya kufichua nambari ya siri, la sivyo fedha zote za simu ama zingeweza kuingia kwenye simu yake. Mashirima Kapumbe basi na maelezo zaidi kutoka huko Marakwet kaskazini. Ni katika kijiji cha Kobil Marakwet mashariki tunapokutana na Samuel Yatich akijumuika na wenzake. Yeye ana ujuzi wa aina yake ambao uligunduliwa wakati matumizi ya simu za rununu yalipopamba katika eneo hili. Wale walikuwa karibu na yeye, so ukiscratch kati yako anaweza angalia tu safari moja na aenda kando ana feed, na ukiona kwa message ile ukiendelea kufeed message ile utapata inaandika imetumika. Yatich aligundua ujuzi wake wa kukumbuka maandishi na nambari alizoziona alipokuwa mchanga katika shule ya msingi wakati maziwa ya Nyayo yalikuwa kivutio kwa kila mtoto. Akapea sisi maziwa ya Nyayo, akasema uisoma unapata 2 mwao wa 86, hiyo ni darasa la pili. Nikapiga nikachukua mkono juu nikasoma, yakapea mimi 2 mpaka 3. Japo hakupata nafasi ya kwenda shule ya upili kutokana na ugonjwa wa kifafa, Mola hakumwacha bure. Mwenye anashika wa kwanza yake airtime ni yake. Miongoni mwa wenzake, ripota wetu Masika ndiye alitoa voucha ya simu na kuwapa muda sawa wa kuangalia nambari na kuweka kwa simu zao. Aya, 10 seconds mwenye anaangalia hii namba airtime ni yake. Yako imeingia? 23 12 26 27 34 57 88 93 82 0766. Kipawa chake anasema sio tu cha vocha, kwani anakumbuka nambari za usajili za magari na hata pikipiki anazoziona, kiasi cha kuwa alisaidia katika kupata pikipiki iliyoibwa. Siku moja kulikuwa na bata ilikuwa ni lipo kwa huko kabia kwa akapita hapa. Sijakuwa na hiyo. Mwingine akasema nilikumbuka hiyo namba ilikuwa KMTC. Tukapata hiyo patapata mpaka tukapata kwa njia ya Kapsora Rur. Kama mimi ningekuwa hapa Santa, ningakumbuka hiyo patapata mpaka tunachua hiyo namba tukapiga mbele ya Eldoret. Mpaka watu wanashika hiyo mtu. Ujuzi wake umemsaidia kwa kiasi kikubwa kupata fedha kutoka kwa wale wanaopenda kushuhudia kipawa chake, kwani hana kazi. Hata hivyo anasisitiza kuwa hajawahi kutumia kipawa chake kumuibia mwenzake. Mashirima Kapombe, KTN Leo.